Balozi wa Uingereza humu nchini Jane Marriott anashinikiza kuimarishwa kwa juhudi za kudhibiti athari za mabadiliko ya hali anga kufuatia tangazo la Rais Uhuru Kenyatta kuwa ukame umekuwa janga la kitaifa, kikadiriwa kuwa takriban watu milioni 2.1 nchini wanakabiliwa na baa la njaa. Balozi Marriott alifika Isiolo kutathmini hali ya ukame ambapo mito imekauka na kuwafanya wakazi kukosa maji kwa matumizi yao ya nyumbani na kwa mifugo wao. Wakazi sasa wanategemea visima ambavyo vinapatikana mbali sana nao. Hali ya kiangazi cha muda mrefu kufuatia ukosefu mvua kinadhihirisha mabadiliko ya hali anga. Serikali ya Uingereza inashirikiana na mamlaka ya kudhibiti ukame NDMA ilikuwa imetoa tahadhari mapema mwaka huo. Uingereza inafanikisha mpango wa kuwapa wakazi 375,000 fedha za kununua chakula. There is so much rain, it causes flood and death and displacement. And we need to explain to those at the very top in power the impact that their decisions have on the lives of ordinary people. Pia tumejikakamua, tumejipanga kutayarisha chakula kiasi fulani, lakini mnajua kuna chakula inatosha watu, ndio maana hata tunaita wadhamini hata hao wakuje waungane na sisi tuweze kuongeza hiyo chakula, tuweze kupelekea watu kwa...